Hello, karibu Mwenendo Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Tutakuwa tumefanya jambo la msingi sana na ni kukaribisha katika kipengele hiki chumba cha tatu. Sehemu pekee ambayo huwa tunajadili dhana ambayo inahusiana na mahusiano. Leo tuna jambo tumelipa jina tukiliita kweli wasiopenda kuusikia wanawake. Ni ukweli upi huo ambao wanawake huwa hawapendi kuusikia? Hivi unajua ya kwamba mwanamume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ni jambo la asili? Jambo la kimaumbile kabisa kutokana na alivyoumbwa. Sasa mjadala wetu ni huu hapa. Huu ni kati ya ukweli kama nilivyosema mwanzoni, usiosemwa, ukweli ambao kiuhalisia wanawake huwa hawapendi kuusikia. Na wakiusikia hudhani ni jambo la tabia mbaya tu kwa wanamume na kujiendekeza. Jambo hili kiuhalisia halihusiani kabisa na lile neno wanalosema waungwana ya kwamba moyo ni mmoja. Hivyo unatakiwa kumpenda mtu mmoja. Jambo la moyo mmoja ambalo hutajwa sana bila kutajwa kuwa moyo wenyewe kimaumbile una takriban tabaka tatu. Wanasayansi wanasema mwanaume anaweza kutenda tendo kwa shauku kuu mara tano kwa wiki. Wakati mwanamke anaweza kuwa na shauku kuu ya kutenda tendo mara tatu kwa mwezi. Hii iko wazi. Mwanamama, ukijiona uko peke yako, tambua ni jambo la muda tu au afya ya mhusika ina tatizo la kuhimili zaidi ya mwanamke mmoja. Wanaume hupewa majina mengi sana. Wengine wakasema jora moja, mishono tofauti. Na wanapozungumza hili, ulizungumza katika taswira ya kwamba wanaume ni viumbe wenye tamaa tu ya ngono. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine anajaribu kulizungumza jambo hili katika uhalisia wa kimaumbile. Leo nakupa kazi kwa wale wote waliowahi kuamini uwepo wa Mungu na manabii. Hebu jaribu kuchunguza katika orodha ya manabii ambao umetajiwa katika vitabu au kitabu unachokiamini katika imani yako. Chunguza orodha ya manabii hao, halafu tizama ni wangapi waliweza kuwa na mke mmoja tu. Ukishajichunguza, hao ambao tumeambiwa ni mifano kwetu na tuige katika yale walioyatenda, kwa maana Mungu amewatuma ili kutuongoza sisi, basi utapata picha ya kile ambacho mimi nakisema leo, ya kwamba swala la kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja kwa mwanamume rijali kamili asiye na matatizo ni jambo la kimaumbile halisi. Ushauri wangu kwa mabinti, acheni kabisa kujisumbua kujifunza kuzungusha kiuno au kuminyana minyana masaa katika tendo, ukoongeza mavionjo yote ya ndani na nje, na wakati mwingine kufikia kutenda mpaka yaliyokatazwa katika kutenda. Usije ukadhani kwa jitihada hii itakuwa ni dawa ya mwanamume aliyenyonya maziwa ya mama yake vizuri. Usijidanganye dada yangu. Mwanaume aliyejaliwa nguvu, ukiona hata wewe hakufikishi popote harafu ana mwanamke mwingine, wakati kwako game yenyewe mwezi mara tatu, jua huyo ni mfuata mkumbo tu na sio msukumo wa kimaumbile. Sasa huyu una haki ya kukasirika na una haki ya kuchukua hatua. Hakuna vita kubwa kati ya vita kama vita ya kimaumbile. Vita hiyo daima maumbile hushinda, kwa maana hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanadamu, ila atumie nguvu ya ziada. Na hapa tuwekane sawa, sikusudii wale wanamume wenye michepuko mingi, na kusudia wale ambao leo wataoa na mwezi ujao wataoa na mwezi mwingine wataoa. Hawa msije mkadhani ni hila au ni tabia mbaya. Wengine watasema katika jumuiya ya wanawake, mbona pale mambo yanapokuwa mazuri ndo mambo haya huenda? Naam. Maana ya kuhitaji kuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji ya wale wote utakokuwa nao. Hivyo usilaumu sana. Dada zangu, fanyeni lile mnaloliweza. Msijisumbue kwamba tendo litamzuia ndani mwanamume. Moyo wa mwanamume umeumbwa tofauti sana na vile mnavyodhani. Unaweza mpenda mtu kwa sababu ya ufupi wake tu, na kesho ukampenda mtu kwa sababu ya jicho lake
na kesho kutwa figa au sauti ya yule mwanadada anavyozungumza, hali ambazo ni ngumu sana kwa mwanamke kukutana nazo na akapenda. Nataka ni kuambie jambo moja. Kitaalamu, mwanamke anapokuwa na mwanamume mmoja ambaye atakidhi mahitaji yake na kwa asilimia kubwa ataweza kumhimiri katika tendo la ndoa, basi mwanamke huyu hana haja wala hatakuwa na sababu ya kuwa na mwanamume nje ya mwanamume yule, ila kwa tabia zake tu mbaya. Yani maumbile ya mwanamke yanaweza kukidhi mahitaji ya mwanamume mmoja. Sharti kwa mwanamume huyo aweze kuhimiri mikiki mikiki ya ndani na hakikishe anatimiza wajibu wake kwa mwanamke huyo. Kitaalamu anasema mwanamke ni mpokeaji, na katika hali yake ya kupokea, kama atapokea mbegu za wanamume mbalimbali tofauti, basi pia yuko hatarini kupata maambukizi mbalimbali ya kizina. Au mbegu hizo pia huweza zikatengeneza fangasi ambao watakuwa ni wabaya sana kwake. Address yangu ya leo, nilitaka utambue tu ya kwamba mwanamume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, wala usije ukasema ni jambo la tabia mbaya, bali ni jambo la kimaumbile. Usiache kusubscribe Mwenendo Media, bonyeza alama ya kengele, na asante kwa kuifuatilia Chumba cha Tatu. Bado unaweza kuwa kwenye group la WhatsApp kwa kuwasiliana nasi kwa namba 0625 995872. Asanteni kwa hii na tuendelee kuwa pamoja.